katika kitabu ya GHC nikiwa darasa la tatu. Na sasa nimeingia bunge la taifa, nimekuta ile vituko alikuwa anafanya akiwa university, bado anafikiria yeye ako on tops na haelewi yeye ako bottoms, ako down tu sana. Na niseme hivi, James Orengo yeye ni wakili ambaye anaelewa ya kwamba njia ya kuweza kumtoa makamu wa rais kwa kiti iko ndani ya katiba, na bwana Ruto ako na akili timamu. Hakuna jera ambayo imemkamata, hakuna koti ambayo imemhujumu kwa kosa lolote. Na mimi asubuhi nikauliza mbunge mmoja wa ODM anieleze gross misconduct ni kitu gani, kwa sababu hakuna njia yoyote ambayo Orengo na wafuasi wake ambao wanampinga Ruto anayoweza tumia kuleta katika bunge ambayo inaongozwa na katiba na sheria kuweza kutueleza ya kwamba Ruto ako na gross misconduct. We are asking for evidence that he has, because I know both Speaker Ken Lusaka na Speaker Justin Muturi, they are sober mind and they are people who cannot be swayed to move and with political feelings za watu ambao wamevuta bangi na wajielewi. Na niseme hivi, sisi hatuogopi kuletewa motion ya impeachment. In fact, James Orengo, nitakuwa asha yako kukusaidia kupeleka hiyo motion kwa senator, kwa speaker wa senate. Na nikueleze hivi, Ruto si yule mheshimiwa Moses Wetangula ambayo libingirisha hivi kama mwanamke ambaye unadharau. Na tunataka kukueleza ya kwamba Wetangula ulimwendea finyo na chini chini, lakini Ruto utajua ako na wenyewe katika taifa la Kenya. Na unisikiliza vizuri, manake mimi naweza kuita tu babu, wewe si baba hata. Baba, waacha kukua misled na people who have misled you for over 20 years in this country. Orengo has stood with you, alifukuza Jakoyo Midiwa kwa ODM kwa sababu ya finyo, na aliona Jakoyo ni mtu alikuwa na mwelekeo. Tunataka sisi kukueleza hivi, vile una mislead baba, hatuta kuruhusu ukuja kumislead the chama ya Jubilee. Na wewe hata si mtoto ya Jubilee. You are an alien and you are not an invited guest in Jubilee. Jubilee is intact. The president is governing this country. Na ulipewa tu nafasi kama ngamia. Sasa umeingiza mwili yote. Unataka kumeza yule ambaye ni msaidizi wa baba ya Jubilee ambaye ni Uhuru Ruto. Na sisi tunataka kukuambia hivi, kama hauta change iyo mwelekeo yako, we are going to deal with you as the women of this country and the young people in this country. We will deal with you, because the first obstacle which has actually hindered Raila even to ascend to power ni hizo jia zako za mukato, kwa sababu wewe unasoma katiba kama umevuta vitu ingine. Tunataka uelewe ya kwamba uchaguzi ni ya mwaka 2022. Kenya is not a failed state and there is no room for a negotiated government. There is no room for a nusu mkeka government, and actually the constitution is very clear. There is no procedure ya kuweza kureappoint tena deputy president. Not unless you want to tell us you want we impeach the presidency, which is composed of the president and the deputy president. Please mind your own business. At your age, I know utaki biashara ya warembo kujibu wewe. Tafadhali wewe jipange, uachane na Wetangula, uachane na Ruto, uachane na Jakoyo Midiwo, na ile shamba iko pale Kenya Defense Forces, kakada Kenya Defense Forces College. Sisi tunajua ule mtu alipa pasa akailamba na akaweka title deed kwa law firm yake. If you continue that way, we'll tell Kenyans who you are na ile watoto ambayo umetupa.